tungejua hapa bila kuwa na informers. Na mbali na hayo, mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi ameonya vikosi vya usalama vya kaunti hiyo kutilia maanani uadilifu katika kuhakikisha kuwa shughuli za kuwasajili makurutu ni za haki. Akizungumza katika hafla ya kutoa msaada wa vitabu katika shule ya upili ya wasichana ya Algani Isiolo Kusini, amesisitiza pana haja ya kuwa na uwazi kwenye shughuli hiyo. Ndena rafudu leno hinjuru sadeti borani kartasi sa kona la fisacho kadar kaba wageni wetu I'm telling the county commissioner and DCC and I'm going to Kedeke, tell him the same. Hiyo bunduki itoke mapema na iwe imegawanywa vizuri bila kufanya fitna katikati ya wananchi wa Isiolo South. Already too peaceful without those guns. Nafikiri nilienda Nairobi mara tano kuhusu mambo ya vitabu. Kila wakati naambiwa bado hatukupata any remittance kutoka Jogo House. KICD wananirudisha kwa Jogo House paka finally nililuzo. Bahati niliweza kukutana na field officer, nikaelezana shida yangu, nikaandika barua. Na they went out of their way kwa sababu hawakuwa na provision ya kutununulia vitabu. Leo niko na furaha sana kwa sababu tangu tukae na mwalimu ameshinda akitafuta hizi textbook, amezunguka sana, ameshinda kiomba hizi mashule ya jirani. Shida yetu kubwa sana kwa watoto venye mmesikia wamepass, imekuwa shida ni textbook. Kwa hivyo kwa as board chair we even say thank you so much to Araha people, we really